Sasa inatajwa katika pepo. Hawa ni wanawake bora. Anaanzwa Maryam. Wastafaki ala nisa'il alamin, na amekuchagua juu ya wanawake wote wa ulimwengu. Wa ulimwengu. Hilo halina ubishi. Tukio lililokuja litokeza kwa Mariamu ni tukio la kipekee. Miujiza ya kipekee. Na tukio baadaye likaja kuwa ndio hilo mpaka leo lipo duniani limewachanganya watu. Kuzaliwa kwa Nabii Isa ni tukio la kipekee. Lakini kwa Waislamu haliwafikishi kuwachanganya kuwa wamuite Mungu, kwa sababu wana vitu vinawalinda, wanakwenda vizuri. Sasa Mariamu uliyechaguliwa anaambiwa tena maneno mengine. Ya Mariamu, e Mariamu, uknuti lirabbik, kuwa mnyenyekevu katika ibada zako kwa ajili ya Bwana wako. Fanya ibada zako kwa unyenyekevu. Wasjudi, na usujudu kwa ajili ya Bwana wako. Warkai, urukuu kwa ajili ya Bwana wako. Maarakiin, pamoja na wenye kurukuu. Maneno haya yana ishara, pamoja na kupitwa mbio mbio. Sijida, ibada iliyo na sijida duniani ni ibada ya kina nani? Islam. Ibada iliyo na rukuu duniani ni ibada ya kina nani? Halafu warkai ma'arrakiin, rukuu pamoja na wenye kurukuu, ni jamaa hiyo. Ni nani wanaofanya rukuu hizo za kijamaa? Jamaa kabisa. Islam. Manake tunaambiwa ibada anaoambiwa Mariamu hapa inazungumzwa ni ibada ya Waislamu. Mariamu alikuwa dini gani? Islamu. Tukizungumza habari hizi sisi, tunapowaeleza ndugu zetu tunaoishi nao karibu karibu, majirani wa Kristo, tukisema nao, tunatakiwa tuzungumze nao kwa upole, sio kwa kama ligi fulani hivi. Hapana. Kuna kitu natakiwa kifike kwao kama kilikuwa kijafika. Umwambie sisi usije ukatuona labda ibada yetu au dini yetu tunabagua, tunambagua Yesu, tunambagua Mariamu. Hapana. Si tuko naye, bali tuko naye kuliko mlivyo nyinyi. Kwa hiyo kuna kitu tu hamkijui labda. Halafu dunia ilivyo leo, kwa bahati mbaya, kama haraka haraka tu vitu vilivyopandikizwa pandikizwa, kama ukimwambia Mkristo ukamwambia hivi, wewe unafikiri mtu alio karibu kwako kati ya Myahudi na Muislamu, unafikiri nani yuko karibu kwako? Anaweza akasema Myahudi kwa sababu ya kujinasibisha na Yerusalemu na nini, anaweza kufikiri hivyo. Lakini Myahudi hayuko karibu na Mkristo hata siku moja. Myahudi ndiye aliyekula njama za kwamba Yesu auawe. Myahudi hakumkubali Yesu hata kidogo. Myahudi ndiye alimsingizia Maryam kwamba ni mzinifu. Muislamu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo aliyoko karibu ni nani na Mkristo? Muislamu. Huo ndio ukweli, ndio uhalisia huo. Sisi tuko karibu sana na Wakristo. Tuko karibu mno. Yaani mpaka zile taratibu zilizozungumzwa, kukawa kuna kipindi wakawa wameruhusiwa kula vichinjwa. Kuna kipindi kimetokea mizozo, watu wa Kristo wanataka kuchinja. Lakini hoja iliwashinda kitu kimoja tu, kwamba Wakristo walivyolewa hawachinji kwa asili. Kipindi hicho Qur'ani ikishuka walikuwa wanachinja, na hawawezi kula bila ya kuchinja. Umeelewa? Kipindi hicho Qur'ani inashuka ilikuwa Mkristo hawezi kula bila ya kuchinja. Leo hii Wakristo kadhaa wanakula bila ya kuchinja. Mpaka akawatetea kiongozi nani, akazungumza uwazi yule bwana nani wa upako, akasema si tunachinja mezani. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa wale wanachinja, ruhusa ile ilipotoka. Leo hawachinji. Sasa kama hawachinji tutakulaje? Nao hawachinji. Akikwambia mimi nitachinja, wewe utachinja kwa ajili yangu? Ulikuwa unatakiwa kuchinja kwa ajili ya Allah kama walivyokuwa wakifanya huko nyuma. Imeeleweka? Huko nyuma walikuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo leo haiwezekani si tukala, kwa sababu hawachinji kwa asili. Tuko vizuri? Ndio kanuni iko hivyo kwao. Sasa
Hili lieleweke, hebu angalie hizi sifa zinavyozungumzwa za Mariamu. Warka'i ma'a raki'in, na urukuu Mariamu pamoja na wenye kurukuu. Halafu ikaja aya, dhalika min amba'i al-ghaibi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni katika habari za ghaibu. Nuhihi ilaika, tunakufunulia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kunta ladaihim, wala wewe hukuwepo, hukuwa nao hawa. Idh yulquna aqlamahum, wakati wakiwa wanazitupa zile kalamu zao kina Zakaria na wenzake. Ayuhum yakfulu Maryam, yupi awe atamlea Maryam? Wanapiga kura kwa ajili ya kumlea Maryam. Wewe hukuwepo Mtume, tulizungumza hii. Mtume hukuwepo wewe wakati Zakaria amepelekewa Maryam amlee, wenzake wakasema hapana, hatukuachii, haiwezekani. Wakazozana mpaka ikawa wapige kura. Anaambiwa Mtume, wewe hukuwepo. Maneno haya yanaashiriwa nini? Mtume hukuwepo kwa sababu anazungumza na Mayahudi kipindi hicho Madina. Watapinga waseme habari hizi sio kweli. Mtume hakuwepo, na inasema wazi, anaambiwa wewe hukuwepo tulipofanya, lakini tumekufunulia haya. Atokee Myahudi apinge aseme habari hizo hazikuwepo, zimo kwenye vitabu vyao, hawakuweza kupinga, zikaguswa kwa kidogo tu. Wa ma kunta ladaihim, wala wewe hukuwepo Mtume mbele yao. Idh yulquna aqlamahum, pindi wakitupa zile kalamu zao kwenye maji. Ayuhum yakfulu Maryam, ni yupi awe atamlea Maryam katika Zakaria na wenzake. Wama kunta ladaihim, wala hukuwepo. Idh yakhtasimun, wakati ule wakizozania tukio hilo la kumlea Maryam. Baada ya hapo, baada ya tukio hili kuzungumzwa, limerudi tena la Maryam. Idh qalatil malaikatu, waeleze Mtume. Idh qalatil malaika, wakati ule wakisema malaika, akisema malaika, ya Maryam, e Maryam, inna Allaha yubashiruki, hakika Allah anakupa habari njema we Maryam. Anakupa habari njema. Habari njema zipi? Bikalimatin, za neno. Manake habari njema za kumpata mtoto kwa neno. Ndio jana nikasema turudie sura hii upande mwingine, ili kuna vitu ambavyo mlikuwa hamjavipata kule vinapatikana huko, sawa? Kule tulisoma hivi, malaika alipomwendea Maryam pale kwenye sehemu yake ya stara, alimwambia innama ana rasulu rabbik, kwa hakika mimi ni mtume wa Mungu niliyetumwa kwako. Liahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe zawadi ya mtoto msafi. Maneno si yalikuwa hivi? Ilikuwa mtoto ataumbwa vipi vipi kwa neno, ilikuwa imetajwa? Hakuna, eh? Sasa hapa ipo, anasemaje malaika, anamwambia habari yenyewe ni hiyo, huyo mtoto atakayezaliwa ninataka kukuelezea zawadi zake, kwamba ni zawadi. Yubashiruka bikalimatin minhu, Allah anakupa habari ya kupata mtoto kwa neno kutoka kwake. Ndio maneno yenyewe alikuwa akielezwa Maryamu ni hayo, we utapata mtoto, tena mtoto mwenyewe kwa neno lake tu Allah. Sawa sawa, akatajiwa na jina, ismuhu, jina lake, almasih Isa ibn Maryam, ni masih, masihi sifa, masih sifa. Kwenye Biblia sifa hii inatajwa mpakwa mafuta, sawa, na sifa nyingine masih, mpangusaji. Yeye anapangusa nini? Anapangusa ujinga, anapangusa ushirikina kwa watu, sawa sawa. Manake ujumbe wake, wale wote waliokuwa wamebeba shirki shirki, yeye anakuja kutengeneza, anasafisha, sawa sawa. Isa mwana wa Maryam, kitabu chake cha sheria ni Taurati, na ndio maana alisema sikuja kutengua hata nukta moja ya Taurati wala manabii, la. Manake ni kwamba kitabu chake cha sheria ni Taurati. Sasa na Injili nayo, Injili ilikuja kutia uhai Taurati ambayo imeanza kuuawa uawa na Mayahudi. Hapa wamepindua, hapa wamefanya hiki, hapa wamefanya hiki, imekuwa haina uhai tena. Injili ikawa inaamsha ile Taurati ambayo hapa imefunikwa, hapa hapa eleweki, mioyo haina uhai tena,
wa kumtumikia Mungu, ndio kitabu chake kilivyokuwa. Ismuhu, jina lake Almasihu Isa ibn Maryam, ni Masihi Isa. Isa ndio jina na ile ni sifa. Ibn Maryam, mtoto wa Maryam. Kesi imekwisha. Isa mwana wa Maryam. Hiyo ndio nasaba yake. Sasa wajihan fi dunya, sifa zikaanza kutajwa kule kwenye surat Maryam, zilikuwa hazikutajwa hizi. Sasa wajihan fi dunya, atakuwa mwenye hadhi kubwa, jaha kubwa, mwenye heshima kubwa. Fi dunya wal akhirah, na akhera. Wa min al muqarrabin, na mtu atakayekuwa amesogezwa sana kwa Allah. Sawa. Sifa hizo huzipati kwenye kitabu kingine zaidi ya Qur'an. Mheshimiwa kwelikweli, mwenye hadhi kubwa duniani na akhera, na aliyesogezwa kabisa kwa Allah. Na sifa moja kubwa kabisa aliyoitaja mwenyewe Nabii Isa alayhi salam, anasema amemtukuza mtumishi wake Yesu. Mungu amemtukuza mtumishi. Sawa. Hiyo sifa kubwa sana hiyo, kuitwa mtumishi wa Mungu, tena Mungu mwenyewe ndiye amefanya hivyo, katika sifa kubwa sana. Sasa watu wakaogopa kumuita mtumishi, wakaona wamuite Mungu. Na sifa nyingine, akawa anaambiwa kabisa Mariamu pale pale, wayukallimu nnasa fil mahdi, maandalizi hayo, akawa anaandaliwa, anaambiwa na atazungumza na watu akiwa bado kichanga. Taarifa hizi alipewa mapema. Wakahlan, na atazungumza na watu akifikia kuwa mtu mzima. Utu uzima sio uzee. Kahlan sio utu uzima wa uzee. Utu uzima wa kutoka kwenye ujana tu kuingia utu uzima, miaka kama 30 mpaka inafika 35 ndio inaitwa kahlan, kuhula. Na hicho ndicho kipindi alichopotea Nabii Isa. Hakupotea kwa kufika miaka 40, alikuwa bado. Kupotea kwenye miaka hiyo, kutoka kwenye ujana kuingia utu uzima tu kwisha. Akapotea. Kwa hiyo ikawa inazungumzwa, wayukallimu nnasa, na atazungumza na watu, anaelezwa Mariamu habari hizo na malaika. Malaika anamwambia ataongea na watu fil mahdi, akiwa bado kachanga, wa kahlan, na akifikia ule utu uzima, wa minas salihin, na atakuwa katika waja wema, atakuwa katika watu wema sana. Alipoelezwa habari hizi, qalat, akasema rabbi, bwana wangu, anna yakunu li waladu, itakuwaje, vipi mimi nimpate mtoto, walam yamsasni basharun, wala hajanigusa mtu, mimi sijaguswa na mwanamme. Qala, malaika akamwambia, kadhalik, hivyo usemavyo ndivyo, ni kweli kabisa, na heshima yako yote na hujaguswa. Allahu yakhluqu ma yashau, Allah anaumba anachotaka, anavyotaka. Sawa. Kule ilisemwa qala rabbuki huwa alayya hayyinun, amesema bwana wako hilo jambo ni jepesi kwangu, si ndio hivyo? Kwa hiyo kama ni jepesi, yakhluqu ma yasha, anaumba anachotaka anavyotaka. Idha qadha amran, pindi anapohukumu jambo Allah, fa innama, kwa hakika si vingine, yaqulu lahu, husema kuliambia jambo hilo, kun, kuwa, fayakun, basi hilo jambo linakuwa. Hivyo ndivyo Allah anavyofanya mambo yake. Akaendelea kumwambia malaika, anamwambia Mariamu kumtuliza, wayuallimuhu alkitaba, Allah atamfundisha pia huyu kuandika, walhikmata, atamfundisha na hekima pia, atampa hekima. Hekima ni kuweza kwenda vizuri kwenye maneno na matendo, maneno ukayapeleka sehemu inayostahili na matendo ukayapeleka sehemu inayostahili, kufanya kitu stahiki pahali stahiki. Hizo ndio hekima. Unajua, inawezekana mtu akawa na elimu kubwa lakini akakosa hekima. Elimu tu ni elimu kubwa, ukimuuliza kitu hiki anakijua, hiki anakijua, lakini vile vitu pengine havifikishi pale panapotakiwa. Hiyo ndio inaitwa hekima. Sasa kwa mfano, umkute mtu daraja iko juu, msomi, anaitwa profesa,
lakini itokee amelewa yuko baa pale, alafu anamwaga elimu tu baa. Sasa ile elimu ni sahihi hapo anapoimwaga? Cheo chake ndicho kweli, ni profesa hapo, lakini yale anayoyafanya yatakuwa hayana hekima, ama sivyo? Hiyo ndio hekima. Hekima ni kufikisha kitu pahali stahiki, maneno pahali stahiki. Sasa Nabii Isa, Maryamu anaambiwa wayuallimuhu alkitaba walhikma, atamfundisha kuandika na atamfundisha hekima. Mungu mwenyewe ndio atamfundisha hivyo. Na Nabii Isa alikuwa akiongea kwa mifano kulikweli. Mifano, anawashika watu, anawaweka pale, anawaambia ile. Hekima tu. Wataurata, na atamfundisha Taurati. Kwa hiyo alijua Taurati mapema tu bado mdogo. Mayahudi wakiipindua pindua, anafika pale anakaa anasikiliza, alafu anaweka sawa. Akiwaweka sawa anamtazama, huyu bwana mdogo vipi tena, mbona anataka kutuzingua? Ndivyo alivyokuwa Nabii Isa, ameshafundishwa Taurati na anaona kinachofanywa sicho. Wal injila, na atamfundisha injili, atampa injili, Taurati na injili vyote atamfundisha. Injili ndio kilichokuwa kitabu chake haswa. Taurati ni kitabu cha dini yake alichokuwa cha sheria yake aliyokuwa akitekeleza, wanaotekeleza wana wa Israeli wote tangu Nabii Musa alayhi salam. Wa rasulan, na atamfanya mtume. Anaambiwa Mariamu tangu hapo, tangu hajazaliwa bado, anaambiwa tangu hajazaliwa Nabii Isa, anapewa taarifa tu hapo, wa rasulan, na atamfanya mtume ila bani Israel, mtume kwa wana wa Israeli. Ujumbe huu ndio ujumbe tunaozungumza na ndugu zetu. Nabii Isa ni mtume kwa wana wa Israeli. Alikuwa akisema na mengi ya kuambia, lakini sio sasa hivi. Na anasema anasema tumefanya unabii kwa sehemu na tunafundisha kwa sehemu, ijapo ile kamili iliyo ya sehemu itaondoka, itakwisha. Yaani kwa sehemu ni kwamba yeye alikuwa ametumwa kwa wana wa Israeli, ikija ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu inakwisha. Kwa nini inakwisha? Kwa sababu anakuja mtume sasa, anasema inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume kwenu nyote. Mtu akwambia kwenu nyote, si anazungumza na Waarabu hapo? Wama arsalnaka illa kafatan linnas, Mungu anasema hatukukutuma mtume ila kwa watu wote, sio kwa Waarabu wote, watu wote. Bashiran wa nadhira, mfikishaji wa habari njema na mwonyaji. Walakinna akthara nnasi la yaalamun, lakini watu wengi hawajui hilo. Wa rasulan ila bani Israil, na nimfanye awe mtume kwa wana wa Israeli. Mungu anasema ilipofika ujumbe huo, Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'ani kuna wakati anaipeleka, unakwenda ukifikishwa kwenye kiyama. Kwa mfano, yale mazungumzo yanahama moja kwa moja na wewe unafikishwa huko kwenye kiyama. Sasa ilikuwa inasimuliwa habari fulani, basi watu watakapofikishwa kwenye uwanja wa mahshar, wakifikishwa, ujumbe unaanza moja kwa moja pale kwenye uwanja wa mahshar, kama wewe uko pale. Sawa. Sasa hapa sikiliza maneno yanavyobadilika. Wa rasulan ila bani Israil, na atafanywa awe mtume katika wana wa Israeli. Sikiliza kinachofuata. Amekwisha fanywa sasa mtume pale, tunahama mazungumzo kwamba Maryamu hajajifungua, inafika amekwishajifungua na ameshakuwa mtoto, ameshafanywa nabii kwa wana wa Israeli. Msikilize anachokisema kwa wana wa Israeli. Anni qad ji'tukum, Nabii Isa sasa anasema anni qad ji'tukum, kwamba hakika mimi nimekuja kwenu, nimekuleteeni nyinyi wana wa Israeli, bi ayatin, dalili, min rabbikum, zinazotoka kwa bwana wenu. Nabii Isa ameshakuwa anazungumza na wana wa Israeli, nimekuleteeni dalili zinazotoka kwa bwana wenu. Dalili gani? Za kuthibitisha kuwa mimi ni mtume. Anni akhluqu lakum, kwamba mimi nitakutengenezeeni, Nabii Isa huyo,
minatini, kutoka kwenye udongo, kahaiati tairi, kama umbile la ndege, fa anfukhu fihi, nitapuliza kwenye umbile hilo la ndege, fayakunu tairan, atakuwa ndege biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Nabii Isa anazungumza na watu, yuko uwanjani sasa. Mimi nimekuleteeni dalili kutoka kwa Bwana wenu za kuthibitisha mimi ni mtume kwenu. Atuambie dalili gani? Lete udongo. Anachukua udongo, anautiatia maji, anautengeneza. Sasa akhluq lakum min at-tayr, nitakutengenezeeni, nitakuumbieni kutoka katika udongo huu, min at-tin, katika udongo. Mkisha utengeneza kahaiati at-tayr, umbile la ndege, analitengeneza kindege kabisa. Fa anfukhu fihi, nitapuliza kwenye hiyo kile kiumbile cha ndege, fayakunu tairan, atakuwa ndege biidhnillah. Huyo anamrusha anakwenda zake. Manake tayari Nabii Isa alipokuwa mtume, watu walipomtaka dalili alisema hivyo na akafanya hivyo. Sasa jingine, wakawa hawajaridhika na dalili zile, akawaambia nyingine, wa ubriul akmaha, na nitaponesha mtu aliyezaliwa ni kipofu. Watu walisema ataponesha kipofu. Yuko mtoto wa fulani pale, yule amezaliwa kipofu, mleteni. Anachukuliwa, analetwa mtoto amezaliwa ni kipofu. Huyu amezaliwa ni kipofu, ubriul akmaha, nitamponesha mtu aliyezaliwa ni kipofu. Kweli bwana, anampapasa tu pap, anaona. Akishaona wanatizamana, si tayari mmeambiwa ni dalili ya kwamba ni mtume huyu? Sawa sawa, kwenye Biblia yuko kipofu mmoja, baada ya kuwa Wayahudi wanapingana pingana sana, alimpitia yule kipofu akamgusa hivi, alipomgusa akaona. Yule kipofu akaulizwa, unasemaje kuhusu yule aliyekuponesha? Yule kipofu akasema ni nabii. Hakusema ni Mungu, alisema ni nabii, kwa sababu ndio ujumbe aliokuwa anautangaza, nitaponesha vipofu. Sawa sawa, amemshika hivi amepona, asemeje sasa? Akasema ni nabii. Kwa hiyo yule aliyekuwa kipofu amemjua Nabii Isa ni nabii, waliokuwa wanaona hawakumjua. Mtihani mkubwa. Akawaambia nyingine, wal abraswa, na nitaponesha wenye mbalanga, wenye ugonjwa ule wa ngozi, ngozi nyeupe alafu kama ina vidonda vidonda hivi, inatoka toka maji maji kidogo hivi. Nitaponesha al abraswa, wenye mbalanga. Akawa watu analetewa watu wenye mbalanga, kweli anampapasa hivi anapona. Wanapatikana mmoja mmoja, wanakubali, wengine wanakataa, bado anaendelea na ubishi. Wa uhyil mauta, nitafufua waliokufa. Tafufua waliokufa, hapa tumwangalie, twende. Wanamchukua mmoja, ikarekodiwa amekwenda mpaka kwa dadake Lazaro. Alipofika anamuuliza Lazaro, ameshakufa. Alikuwa rafiki yake yule dada, amekufa mwalimu, amekufa Lazaro. Anasikitika, twende, mtauona ufalme wa Mungu, twendeni. Wakaenda, si amesema uhil mauta. Fika pale mpaka kaburini, akainua mikono juu, Baba, najua nina, unanisikia, na mimi najua kwamba wewe ulinisikia siku zote, lakini ninayafanya haya kwa kuwa wewe, ili wajue kuwa wewe ndio uliyenituma. Akamwita Lazaro, Lazaro toka. Lazaro akatoka kwenye kaburi. Amemfufua, hajamfufua? Wako waliokubali, wako wengine bado wakaendelea kupinga. Wa unabbiukum, na nitakupeni habari, bima taakuluna, vitu ambavyo mmekula, wama tadakhiruna, na vile ambavyo mmebakisha nyumbani kwenu hamjavila. Yani mlichokusha kula nitakwambieni, mnachotaka kwenda kula sasa hivi pia nitakufahamisheni, mlichobakisha kula usiku pia mimi nitakwambieni. Na yeye hajaviona, anakuambia jana wewe ulikula kitu fulani ya asubuhi au usiku kwa mfano. Na wewe ulikula kitu fulani usiku jana. Leo mchana wewe ulikusudia kula saa hizi, unakula kula kitu fulani. Ndio hicho hicho kimeandaliwa. Alafu mna kitu mmebakisha, pengine mke wako amebakisha cha usiku, anasema na usiku mke wako amebakisha kitu fulani ambacho mtakula. Na wakati mwingine alikuwa anawakuta watoto wanacheza, anawaambia nendeni nyumbani nyi wenzenu, anakula kitu fulani haraka, lakini ukifika wewe umeshaikiwa cha kwako kitu fulani, nenda. Akifika kule anakuta wenzake wanakula. Mimi nimeambiwa huko ulikuwa, nimeambiwa nyi mnakula, lakini nimeambiwa nimeikiwa kitu fulani. Nani amekwambia? Yesu.
Kwa hiyo wanapatikana watu wanaamini, wengine bado ubishi unaendelea. Wama tadakhiruna fi buyutikum, na kile ambacho mtakibakisha mmejiwekea akiba nyumbani kwenu, mimi nitakwambieni. Akawa kweli anawaambia, inna fi dhalika, kwa hakika katika haya ninayoyafanya kwenu, la ayatan lakum, kuna dalili za wazi kwenu kwamba mimi ni nabii kwenu, nimetumwa mtume. In kuntum mu'minina, ikiwa kweli nyinyi ni waumini, mnamwamini Mungu kweli, na kupeni dalili hizi mjue mimi ni mtume kwenu. Ndio kazi aliyokuwa anaifanya nabii Isa. Wa musaddiqan, mimi nimeletwa nisadikishe, na ninasadikisha, lima baina yadaya, kusadikisha kilichotangulia mbele yangu mimi, kitabu mina taurati, nacho ni taurati, nasadikisha, nasadikisha taurati, manake ndio sheria yetu. Wali uhilla lakum, na ili ni kuhalalishieni, baadhi alladhi hurima alaikum, ya vile ambavyo vilikuwa vimeharamishwa kwenu. Taurati mimi naikubali yote, sikuja kutengua, sawa, lakini kuna vitu mliharamishiwa nyinyi, nimekuja mimi kuwahalalishia. Ndio ile alipomwambia, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kuna vitu nyinyi mizigo mlikwisha jibebeshea, mlibebeshwa huko nyuma kwa matendo yenu, nimekuja kuishusha ile mizigo. Ndio uhilla lakum, wali uhilla lakum, na ili niwahalalishie, baadhi alladhi hurima alaikum, baadhi ya vitu vilivyokuwa vimeharamishwa kwenu. Kwa mfano, walikuwa wameharamishiwa watu baadhi ya vitu, sabato, sabato kuacha kufanya kazi kabisa. Leo hii kizungumza sabato, watu wanazungumza anajua ni Jumamosi tu, sawa, lakini ukifika wakati wake wa kuizungumza kisawa sawa, sabato ni Ijumaa. Walikuwa wamekatazwa hawa watu kuvua samaki, kwa maana ishara ya kufanya kazi siku ile ya sabato. Na kwa nini waliharamishiwa? Ilikuwa ni kutokana na wao, mara kwa mara kila wanachofundishwa alafu wanakipinga. Upinzani wao ndio ulikuwa unasababisha mpaka Mungu akamwambia, sasa nakupeni agizo hili. Na lile agizo pia walilopewa nalo, pia nalo wakalipindua. Ilikuwa samaki siku ile ambayo wao wamekatazwa kuvua, wanakuja wengi kweli, na wamekatazwa kuvua. Sasa wakasema, ah, sasa hawa bwana, unajua wanaanza kuanzia jioni ile ya kuamkia ile siku ambayo tunakatazwa. Sasa sisi tutawategea nyavu jioni, wataingia, alafu siku ile nzima hatutowavua, watabakia kwenye nyavu mpaka sabato ikishamalizika na kuja kuwatoa. Ndio watu hao waliokuja kugeuzwa nguruwe na nyani hao. Sawa sawa. Sasa sabato pia Nabii Isa alikuja kuiondoa, kwa hiyo ilikuwa amewapunguzia mzigo, lakini wakamkataa vile vile, kwa hiyo watu wakaendelea nayo. Walikuja kumwona Nabii Isa siku ile ya sabato, ameingia kwenye shamba la mahindi au la ngano, anakula anavuna, anasema, angalieni, huyu anaitengua sabato. Jamani, nimekuja mimi kukuondoleeni ile mizigo niliowekewa. Sawa sawa. Kuna baadhi ya vitu kama nyama, nyama fulani walikatazwa Mayahudi. Allah anazungumza katika sura Al-An'am, wa ala alladhina hadu haramna kulli dhi ghufurin wa min al-baqar, ni aya moja tu, mtafungua mtahangaika, ni aya 146 peke yake. Wa min al-baqar wal ghanami haramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw al-hawaya aw maqtalata bi'azmin. Allah mwisho akamaliza, dhalika jazainahum bibaghihim wa inna la sadiqun. Hawa watu Mungu alikuja kuwakataza wanyama fulani fulani, wanyama ambao miguu yao haikupasuka, sawa sawa, yaani miguu yao imekaa iko moja kwa moja hivi, hakuna kutokeza vidole kupasuka pasuka. Kwa mfano ngamia mguu wake ulivyo ni li raundi moja tu, sawa, bata alivyo
na wale bata maji pia, sawa sawa, mbuni, wanyama kama wale, kwa ndege na wanyama, wakawa wamezuiwa kula wanyama wale. Allah aliwakataza kula ambazo watu saa nyingine leo wanatufungulia sisi, Biblia wanatuambia kama hivi, mmekatazwa kula ngamia, nyinyi mnakula ngamia, imekatazwa huyu hapa. Nabii Isa alipokuja, alikuja kusema wazi, alisema wali uhilla lakum ba'dha alladhi hurrima alaykum, nimekuja kuwahalalishia vile ambavyo bado mwanzo mlikatazwa. Na kwenye ng'ombe na mbuzi na kondoo walikatazwa kula mafuta, yale mafuta ambayo yanakaa pande la mafuta, ila kwenye sehemu fulani fulani tu za mafuta yaliyozunguka tumbo, yaliyochanganyika na mfupa, yaliyoko juu ya mgongo, mafuta kabila hii wakaruhusiwa kula. Lakini pande la mafuta ili, kwa mfano, ukimchuna mbuzi amenenepa, amenona, ya mafuta matupu haya, au limkia la kondoo mafuta matupu, vile mafuta mafuta yale yakawa yamekatazwa, walikatazwa nayo. Pamoja na hayo wakacheza vitu hivi. Ndivyo alivyokuja Nabii Isa kuja kuambia, nimekuja kuwahalalishieni baadhi ya vitu mlivyokuwa mmeharamishiwa, sawa sawa. Qur'ani inathibitisha kwa nini waliharamishiwa hapo mwanzo. Dhalika jazainahum, tuliwaharimishia hivyo, tuliwalipa hivyo, bibaghihim, kutokana na kibri chao. Walikuwa kila wakati wanapita pita mpaka wanaharibu. Mungu akamwambia, nakupimeni kwenye hilo, wa inna la sadiquna, na sisi ni wakweli kwenye hilo. Mtume anaambiwa sema hivyo, manake kama atakuja mtu apinge, apinge kwa maandiko yake alionayo, atakuja aseme ah, hii bwana iko hivi. Unaambiwa mbona Yesu lakini siku ya sabato aliingia kwenye ngano? Unataka kusema yeye anapinga Taurati? Manake kuna vitu nyinyi mlikuja kuhalalishiwa, vilikuwa ni mzigo kwenu, hamkuvijua. Hivi ndivyo ilivyokuwa dini ya Nabii Isa kuwafundisha watu. Na Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kuhusu Mayahudi. Iko hadithi nitaka niizungumze hapa kidogo, tufaidike, ina vitu ambavyo na sisi katika maisha ya kila siku tunajisahau sahau au pengine kutokujua. Hebu sikiliza. Mtume anasema laana Allahu al-Yahuda, tena akaizungumza mara tatu, laana Allahu al-Yahuda, laana Allahu al-Yahuda, laana Allahu al-Yahuda. Mungu aliwalani Mayahudi. Inna Allaha harrama alayhim ash-shuhuma, kwa hakika Allah aliwaharamishia mafuta yale yaliyoganda kwenye wanyama. Alipoharamishia, fabauha wa akalu thamana, wakayauza wakala thamani yake. Waliharamishiwa kula wakasema basi tusile, tutauza. Wakayeyusha, wakauza, wakala thamani. Wa inna Allaha la yuharrim, lam yuharrim ala qaumin, na kwa hakika Allah hakuharamisha kwa watu, akla shay'in, kukila kitu, illa harrama alayhim thamanahu, ila pia aliharamisha thamani yake. Kama Allah ameharamisha kitu fulani kukila, basi na kukiuza kupata thamani yake kimeharamishwa hivyo hivyo. Tuko vizuri? Unaambiwa mbuzi kibudu ameshakufa bwana, uruhusi kumla. Unasema ah, namuuzia jamaa akawape mbwa. Mmeelewa? Awejeleke. Ah, jamaa atakwenda kuwapa mbwa, mimi namuuzia akawape mbwa. Huyo unatakiwa umpe tu. Ah, nyama kabisa hii. Eh, wewe si umekatazwa hii kuila? Ilikuwa unatakiwa itupe. Yaani nitakumpa mbwa, mpe hivi hivi. Hapo wengi wanaona kama ndio maana tukaisoma hii hadithi. Kipindi hiki tumepambana nayo sana hayo. Ng'ombe amekufa, wako watu wanamuuza, wanasema si tunawapelekea watu ambao wanawapa wanyama, mbona unamuuza? Lakini hasa nimpe bure. Wewe ulikuwa umfanye nini? Wewe ulikuwa umfanye nini unasema umpe bure? Ulikuwa ule. Yaani watu wengi sasa hivi kile kitendo cha kutoka uhai wanaona kama mbona bado iko nyama vile vile, iko moto moto. Nakwambia iko moto moto sasa hivi, imekufa sasa hivi. Masuala ya sasa hivi au jana sio, ni masala ya sheria. Kumtii Mungu ndio ibada yenyewe hiyo. Roho imetoka, umechelewa kumchinja wewe, basi kesi imekwisha, uruhusi kumla. Anakuambia sasa hivi. Ala,
tumepambana nayo mengi hayo, ndio maana tunaizungumza hii. Ikishatoka roho huruhusi kumla. Kama ulimkuta anatapatapa ukamchinja, unaruhusiwa kumla. Umemkuta amegongwa na gari pia ukachinja, ukawai ukamchinja, unaruhusiwa kumla. Umemkuta ameanguka pahali pia ukaona atakufa ukamchinja, lakini roho imekwishatoka huruhusi tena kumla wala huruhusi kumuuza. Imekaa vizuri? Sikiliza hadithi ya pili. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu ya amal fath, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema mwaka ule wa ufunguzi wa Makka, akasema hivi: inna Allaha harrama bai'al khamr, hakika Allah ameharamisha kuuza pombe, wal maita, na kuuza kilichokufa. Sawa sawa, kilichokufa chenyewe, yani kimeshakufa, sio wewe umechinja. Wal khinzir, na kuuza nguruwe. Wal asnami, na kuuza masanamu. Narudia tena, wal asnami, na kuuza masanamu. Hayalivi hayo, kuuza tu haya harusi. Leo hii watu kuuza masanamu, wengi wetu wanaona kama takuwa sasa sanamu kuuzwa, umekatazwa kitu gani? Umekatazwa kuuza sanamu. Tuko vizuri? Kama ni biashara yako, utafuta biashara nyingine ufanye. Utapambana na Allah, utakosa cha kusema. Kama ilivyokatazwa pia kuyapamba majumbani na kuyauza, vile vile imekatazwa. Faqila, kukasema, wako masahaba wakauliza, ya Rasulullah, araaita, unaonaje shuhuma almaitati, yale mafuta ya mnyama aliyekufa, fa innaha yudhanu biha aljulud, huwa yanatumika yale kwa kulainishia ngozi ambazo zinataka kutumika kwa ajili ya kutengeneza mikoba na nini na nini. Ilikuwa watu wanalainisha kwa hayo mafuta, hutiwa kwenye ngozi ikazikalainishwa zile ngozi. Mtu anatafuta fatwa. Na pia watutla biha sufun, na huwa zina mafuta yale ya wanyama, pamoja na kwamba walikufa, yale mafuta yanatumika kupakwa kwenye majahazi, yani ikishayushwa vizuri jahazi zile huwa zinapakwa yale mafuta kwenye mbao zile, iki mitumbwi nini hizi ngarawa ngarawa, vyombo vyote vya kutembea kwenye maji ikipakwa mle. Unajua kuna mbao hizi, ubao na ubao unaotengenezewa zile jahazi, au sio? Au ngarawa au vitu gani. Pale katikati ya ubao uliounganishwa kuna kitu kinaingizwa pale kuzuia maji. Sisi tunaita kalafati, sijui huku inaitwaje. Kalafati hiyo inaoingizwa pale pa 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 kwenye ubao. Halafu ile kalafati kwanza pia huwa imetiwa mafuta. Imewekwa mafuta vizuri ipate kuingia kwa uzuri, halafu maji hayaiharibu haraka. Sawa sawa? Halafu lile jahazi lote au ngarawa yote au boti yote huwa inapakwa mafuta yale mara kwa mara. Pengine siku hizi kuna mafuta maalum, lakini siku hizi ilikuwa hata mnyama aliyekufa mafuta yake yakiyeyushwa yanatumika kwa kazi ile ya kupaka mle. Sasa jamaa wanatafuta fatwa, wanasema watutla bihasufun, na yanatumika kupakwa kwenye zile mashua au jahazi. Wayastasbih biha nnasu, na watu pia wanatumia kuwashia taa umoto. Si yanatumika kuwashia moto au kuwashia taa? Sasa wanatafuta fatwa, wanasema kama mnyama amekufa, tutumie ile mafuta, tunaweza tukauza kwa ajili ya matumizi haya. Faqala sallallahu alayhi wa sallam, la, hapana, huwa haram. Hiyo pia kuuza ni haramu, kutumia uwauzie watu wakafanye kazi hiyo. Yani kuuza ni haramu. Yule mtu kama alitumia kwa matumizi yake mwenyewe huko kwenye vitu visivyoliwa, sawa, alitengeneza mwenyewe kwa ajili ya kuwashia moto yeye mwenyewe, sawa, lakini kumuuzia wewe haramu. Tuko vizuri nao? Pamekaa vizuri eh? Kugawa, alikuja mwenyewe mbuzi amekufa, akamwambia mchukue, asio uliyatengeneza ya nini? Kwanza ulitengeneza kwa kazi hiyo naye, alafu ukampa tu, sawa. Kama kazi ilikuwa kuwashia au kufanya nini, sawa, lakini kuuza haifai. Umeelewa?
akasema ni haram, alafu akamalizia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia, qatalallahu liyahud, Allah aliwalaani mayahudi, inna Allah lamma harrama alaihim shuhumaha, kwa hakika Allah alipoharamisha mafuta ya wanyama waliokufa, jamaluha bimaana dhabuha, waliyayusha, walipokwisha yayusha, thumma ba'uha, kisha wakayauza, wa akalu thamanaha, na wakala thamani yake. Tuko vizuri ndugu zangu? Nimezipitia hadithi hizi kutokana na maisha tunaoishi leo. Kadhia hii imekuwa ngeni kwetu, inaonekana ah, mbuzi amekufa bwana, nisimuuzie mtu, akaenda kualisha mbwa, namuuzia. Haya mambo hayafai bwana. Mnyama aliyekufa aliruhusiwa ngozi ile kuichuna, watu wakapata faida, wakanani, kama iliruhusiwa namna ile, maanake hata aliyekwisha ichuna akaitengeneza akamuuzia mtu, sawa, kwa sababu ilikwisha ruhusiwa. Sawa sawa eh? Lakini sio nyama yenyewe au mafuta yake. Tunaendelea. Akasema wali uhilla lakum, na ili ni wahalalishie, ba'dha alladhi hurrima alaykum, baadhi ya vitu vilivyoharamishwa kwenu, waji'tukum bi aya, na nimekuleteeni dalili zinazothibitisha kuwa mimi ni mtume, min rabbikum, zinazotoka kwa bwana wenu, fattaqullaha, mcheni Allah, fuateni hizi amri, wa atiuni, mnitii mimi mtume nileletwa kwenu, inna Allaha rabbi, hakika Allah ni bwana wangu, wa rabbukum, na ni bwana wenu, fa'buduhu, muabuduni yeye, hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Nabii Isa alayhi salam anasema maneno hayo kwa wana wa Israeli, lakini watu wakawa hawataki, wanajifanya homwelewi. Sasa alipohisi kabisa kwamba watu hawataki, Allah anaturekodia, falamma ahassa Isa, pindi alipohisi Nabii Isa, minhumul kufra, kutoka kwao ukafiri, upinzani wa waziwazi, alipotambua hawataki, qala, akatangaza akasema, man ansari ila Allah, nani atakayenisaidia kwa ajili ya Allah kuipeleka dini mbele, nani atakuwa mnusuru wangu wa kuinusuru dini ya Allah? Qala alhawariyun, wakaitikia wakasema wale hawariyun. Hawariyuna ni wale wanafunzi waliokuwa karibu kwa Nabii Isa, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sawa sana kusema maswahaba. Sasa na wale maswahaba wanapitana daraja pia, walikuwa maswahaba fulani fulani, walikuwa kwa karibu sana. Sasa hawa hawariyuna ni wale waliokuwa maswahaba wa Nabii Isa wa karibu sana. Sawa sawa, wakasema nahnu ansarullah, sisi ndio tutakao kunusuru dini ya Allah, tutakunusuru mtume wa Allah na kunusuru dini ya Allah. Amanna billahi, tumemwamini Allah, washhad, na ushuhudie wewe, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu. Yaani moja kwa moja linatamkika, mtu akisema ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Allah, ni kweli, na ndio maana Uislamu. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah. Kama mtu atasema mimi Muislamu alafu hajisalimishi kwa Allah, Muislamu vipi? Muislamu unaishi bila ndoo, kimada, mmekaa tu, alafu unasema mimi Muislamu. Muislamu mwefungi alafu unasema mimi Muislamu. Muislamu huswali, mimi Muislamu. Utajinasibisha tuna Uislamu, unasema sisi tumezaliwa katika familia ya Kiislamu. Nimevaa vazi la Kiislamu. Niko nyumba ya Waislamu. Sawa. Tunakula chakula Kiislamu, sawa. Lakini wewe bado Uislamu ni wewe kujisalimisha kwa Allah. Sawa sawa eh? Si unaona bwana, nimevaa Kiislamu, ni kweli. Nimechukua na vitabu vya Kiislamu, ni kweli. Nachapisha vitabu vya Kiislamu, ni kweli. Ndio yaliopo leo hayo. Nafanya khairati nyingi wanazofanya Waislamu, ni kweli. Hata nyumba yangu unaona mazingira yote ya Kiislamu, kweli. Wako watu wengine wanasema hata nyimbo naimba za Kiislamu. Sijui nyimbo gani hizo za Kiislamu. Wako wengine wamejinasilisha, tunaimba nyimbo za Kiislamu bwana. Ah, sawa.
Falamma ahasa Isa, pindi alipohisi Nabi Isa, manake ameshuhudia wazi, minhumul kufra, kutoka kwao wale watu ukafiri upinzani, qala man ansari ila Allah, akasema ni nani atakeni nusuru kwa ajili ya Allah, atakeni nusuru dini ya Allah, atakeni nusuru mimi na kunusuru dini ya Allah. Qala alhawariyuna, wakasema wale wanafunzi wake wakaribu wale masahaba wake, nahnu ansarullah, sisi ndio tutakaonusuru kumnusuru Allah. Aman billah, amanna billah, tumemwamini Allah. Washhad, na utushuhudie wewe, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu. Wakaendelea kutoa tangazo lao, rabbana amanna bima anzalta, e bwana wetu, sisi tumeamini hii kitabu ulichokishusha na nabii wako uliomleta, wattaba'na ar-rasul, na tumemfuata mtume huyu, faktubna ma'ash-shahidin, tuandike sisi katika mashahidi. Allah anatuambia wa makaru, wakafanya vitimbi vibaya sana kwa nabii Isa vya kutaka kumuua. Wakatuma Mayahudi wale wa dola ya Kiromani imuue. Wa makara Allahu, na Allah akapindua vile vitimbi, njama akazipindua. Wallahu khairul makirina, na Allah ni mbora wa kupindua njama, manake hawakuweza kumuua. Yule aliyekwenda anasema mimi nitakuonyesheni alipo, akaenda na vishindo vyote, aliingia humu, akaanza kuingia. Alipokwisha ingia, manake kuna vipande 30 vya dhahabu wanavitaka, alipoingia tu pap, hakumuona Nabii Isa mle ndani. Nabii Isa amekwisha pandishwa juu, sasa anataka kutoka kusema hayumo, yeye ndio amegeuzwa sura yake. Alipotoka anasema hayumo, jamaa wanamshika, hayumo nani wewe, twende huko unatuletea ujuaji, buruza buruza, jamani hayumo, hayumo. Yeye ana habari kama ndio amegeuzwa sura, hayumo jamani, sikumuona, twende. Wale wanamchukua wanaona ni yeye. Sasa mpaka wameshafanya hiyo adhabu waliompa, baadaye wanafikiri, lakini jamani, kuna kitu cha kuzingatia, eh? Huyu wakati tunamkamata anasema hayumo. Kama huyu ndio yeye kweli Isa, yule bwana nani yuko wapi? Bwana anaitwaje yule? Yuda yuko wapi? Wanamtafuta Yuda sasa. Yuda tafutwa, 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 haonekani. Hakuonekana tena Yuda ili apewe dhahabu zake. Sasa kama hakuonekana na yeye ndiye alikuwa anasema hayumo, atakuwa aletungikwa na nani? Na ndivyo tulivyoambiwa, walakin shubbiha lahum, Allah anasema walifananishiwa. Alipoingia ndani, alipomkosa, akatoka, akasema hayumo, amefananishwa yeye sura ya Nabii Isa, hana habari. Watu wakamkamata, wakamtungika. Sawa sawa. Sasa anatafutwa Yuda kupewa zawadi yake, hakuna. Wamakaru, wakapanga njama za kumuua. Wamakara Allahu, na akapindua Allah njama. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wa kupindua njama. Naona watu wameshanguka chini, wamepumzika sasa, kohoi. Tuachie hapo basi, nasema tuimalize. Idh qala Allah, waeleze mtume aliposema Allah, ya Isa, kumwambia Nabii Isa, ndio huko kwenye pango huko, anamwambia Nabii Isa, ameingia Lazaro huko, Allah anamwambia Nabii Isa, Allah anamwambia inni mutawaffik, mimi nitautimiza muda wako, nitakufisha. Kwa sababu unaweza ukaikuta tafsiri imekwambia nitautimiza muda wako. Nitautimiza muda wako vipi? Haya maneno aliyoko hapa, mutawafika, nitakufisha. Kukufisha manake siku yako ya kufa, mimi nitakufisha. Lakini hapa leo hawakupati, manake hutouawa, nitakufisha mimi. Lini? Mutawafika, nitautimiza muda wako, utakapofika nitakufisha. Warafiuka, na sasa hivi nitakunyanyua ilaiya kwangu. Imekaa vizuri? Nitakunyanyua kwangu, na ndio lililotokea hilo. Wa mutahiruka, na nitakutakasa, min alladhina kafaru, kukutoa kwenye mikono ya wale waliokufuru. Hawakupati. Waja'ilu alladhina ittaba'uka, na nitawafanya wale waliokufuata wewe siku zote huko mjini huko, fauka alladhina kafaru, watakuwa juu ya wale waliokufuru, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama.
thumma ilayya marji'ukum, kisha yatakuwa marejeo yenu nyote, fa ahkumu bainakum, nitakuja kuhukumu kati yenu, fi ma kuntum fihi takhtalifun, katika yale mliokuwa mnatofautiana nitakuja kuwahukumu. Fa amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum adhaban shadida, wal walu kufuru ntawadhibu adhabu kali fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Namna ya adhabu anaijua Allah. Usije ukawa unaangalia watu unasema huyu mbona anampinga Mungu lakini haadhibiwi. Namna ya adhabu anajua Allah, sio wewe. Wama lahum min nasirin, wala hawatopata wa kuwanusuru. Wa amma alladhina amanu, ama walioamini, wa amilu salihat, na kufanya yaliyo mema, fayuwafihim ujurahum, Allah atawalipa malipo yao, wallahu la yuhibbu dhalimin, na Allah hawapendi madhalimu. Dhalik, hayo basi niliyokueleza mtume, natluhu alaika, tunayasoma kwako haya, minal ayati, hizi ni aya za wazi, dalili za waziwazi, wadhikri lhakim, na mawaidha yenye hekima. Haya tunayasoma kwako ni aya za waziwazi, dalili za wazi za kuthibitisha kadhia hiyo ambayo watu wanagombania. Nabii Isa alikufa vipi? Alikufa vipi? Hakufa. Allah alimtoa kwenye pango kule, na ukipitia kwenye Biblia pale utaona kabisa panavyokushangaza. Lazaro anaingia kabisa kwenda kutafuta kule, halafu anatoka anasema hayupo. Hayupo, watu wanamkamata. Wanamkamata yule aliyesema hayupo. Sawa sawa. Kwa sababu wanaona hayupo nani, na wewe ndio Yesu mwenyewe tunayekutafuta. Na Qur'ani inasema shubiha lahum, walifananishiwa. Na ukweli ulivyo, baada ya hapo Lazaro hajulikani alikoishia kwenda kuchukua zawadi. Inna mathala Isa, Allah anasema kwa hakika mfano wa Isa, inda Allah, mbele ya Allah, kamathali Adam, ni kama mfano wa Adam. Khalaqahu min turabin, Allah alimuumba Adam kutokana na mchanga. Thumma qala lahu, kisha akauambia ule mchanga, kun, kuwa Adam. Fayakun, ukawa Adam. Alimuumba kwa udongo, sio skeleton la udongo, kisha akasema kuwa Adam. Le skeleton pale likawa Adam. Na mfano wa Isa mbele ya Allah ni hivyo hivyo. Aliposema tukua Isa ndani ya tumbo la Maria, Mariam, akawa. Shida iko wapi? Ndio mfano wake kama hivyo. Mbona hampati tabu kwenye mfano wa Adamu alayhi salam, mpate tabu kwenye mfano wa Nabii Isa? Alhaqu min rabbika, hii ndio kweli, ndio haki inayotoka kwa bwana wako. Fala takun, usiwe minal mumtarina, katika watu wenye kupata shaka mpaka wakazozana. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, alhaqu min rabbik, haki ni hii inayotoka kwa bwana wako. Fala takun minal mumtarin, usiwe katika watu wenye kupata shaka, uchukue hayo ya kweli. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali katika tuliyosema. Naam.